ni arufa na uwe. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha. Yesu, mfalme wa amani, tunasema ni asante. Katika saka ambayo tumeishika mikononi mwetu. Ndio Yesu. Ni sadaka ya upendo. Ndio Bwana. Tumeitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yes Lord. Unasema Bwana tunapotoa tunabarikiwa. Ndio Bwana. Saka hii baba iwe baraka kwa kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Yes. Tunapotoa Bwana hatutoi kwa ajili tuko navyo bali tunatoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana pokea sifa na utukufu maana wewe ni Adonai. Yes. Achilia baraka kwa moyo wa kila mmoja. Yes. Achilia nguvu zako zikashuke kwa kila anayekutolea dhabihu. Yes. Bwana wasiondoke wakiwa hawajabarikiwa. Yes. Acha kila anayesongea madhabahuni pako akikutolea sadaka. Baba achilia baraka na utukufu unakurudia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante Bwana. Asante Bwana. Sadaka zetu karibuni.
Thank you.